Sejam todos muito bem-vindos a mais uma transmissão do Instituto Vida para Todos. Karibuni tena kwa utangazaji mwingine kutoka kwa taasisi ya uzima kwa wote. Tumefika katika ujumbe wa 36. Yakobo anapata baraka za baba yake. Gênesis 27, do versículo 1 até 46. Na tunasoma Biblia kutoka kwa Mwanzo 27 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 46. Nós vamos comentar pouco o Kabla sijaanza na ujumbe wa leo, mensagem anterior. nataka kunena kidogo kuhusu Que na verdade o que nós mambo ambayo tumesoma kabla ya ujumbe huu. na mensagem de Equador. Porque esta mensagem está sendo liberada em Guayaquil, Ambao tulifurahia hapa katika nchi ya Ecuador, nós ainda vamos abordar kwa sababu rapidamente a ujumbe questão huu unaachiliwa hapa dos nchi ya Ecuador. quando Deus abençoou Isaac. Tutakuwa tunazungumzia kuhusu visima. Ele morava em Gerar, na terra dos, Baada ya Isaka kubarikiwa kwa sababu ya Ibrahimu, e Deus abençoou muito Isaac. Ele aliishi katika naquela terra nchi ya Gerar katika watu wa Filisti. uma colheita de 100 por 1. Na Mungu akabariki Isaka zaidi Prosperou e ficou riquíssimo. na akaweza kuzalisha zaidi karibu 100%, Quando na nós akakuwa recebemos a bênção de tajiri Deus, sana. nós prosperamos, mas é para fazer a vontade do Senhor. Tunapopokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tunabarikiwa ili tuweze kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. O que aconteceu conosco, Na jana nilifanya mambo sambamba percebemos que o poder do Espírito para fazer a obra do Senhor estava na sua wakati palavra. tulitazama nguvu ya Roho Mtakatifu Não a palavra como kufanya conhecimento teórico, bíblico, nguvu ya neno, teologia, si neno mas a kama palavra viva que o Senhor nos fala kama ujuzi wa cada semana. ama ujuzi wa Biblia, E quando nós recebemos bali essa palavra ni neno la uzima linalotunenea kila wiki. sobre ela, Na wakati tunapokea neno kwa imani na tunapata ushirika ndani yake, viva nos primeiros anos, a igreja prosperava kama e o Senhor kama vile ilifanyika katika makanisa ya kwanza, kwamba makanisa yalifanikiwa sana e o Espírito Santo tinha liberdade na de fazer Mungu akazidisha wale walikuwa wanaokoka, prodígios por meio dos apóstolos. na Roho Mtakatifu alikuwa na uhuru wa kufanya miujiza na ishara kupitia kwa Mas mitume. infelizmente, nesses últimos 2000 anos da história da igreja, Lakini kwa kitu cha kusikitisha, nós miaka hii 2000 ambayo imepita, utilidade ukiangalia historia ya kanisa, tumeona kanisa ambalo limepoteza uzalishaji kwa sababu ya Bwana. somos os trabalhadores da última hora. Lakini tunashukuru Bwana kwa sababu sisi ni watendakazi wa masaa ya mwisho. Por dezenas de anos, para não dizer até séculos. Bwana ametutayarisha sisi kwa miaka maelfu ya miaka, Por isso
ama karne. Graças a Deus que a partir de 2017 muita coisa mudou. Ndio maana kutoka mwaka wa 2017 mambo yamebadilika, na Bwana ameendelea kutubariki kama vile Bwana anazidi kufanya katika kanisa la kwanza. Kwamba kanisa la kwanza lilivumilia katika mafunzo ya mitume na katika ushirika. Kwa hivyo tumegundua kwamba hatufai kuwa tuna uwezo wa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa nguvu zetu, bali tuwe na moyo ambao ni mwepesi, ambao unafuata neno la Mwenyezi Mungu kwa makini na kutenda yale ambayo neno linatuelekeza. Na Bwana anatubariki kutoka mwaka wa 2017 wakati tulifanya mambo ya Kopota, na tukaweza kufanya kazi ya Bwana, tukipelekea wengine, tukipelekea watoto wa Mungu neno la kinabii, na kwa wakati ule ule tunakamilisha kazi ya kutangaza ufalme wa Mungu dunia nzima. Na Bwana akaanza kufanya muujiza, na kama Isaka vile alivyopokea 100% ya kile ambacho alipanda kutoka mwaka wa 2019, kama pale Brazil Wakopota waliweza kupanda mamilioni ya vitabu. Haya ni mambo ambayo hayajaifanyika katika maisha yetu. Tunaona Bwana anatumia njia hiyo ya Kopoti kupeleka neno kwa kila mwana wa Mungu. Na sio hilo peke yake, tunaona wandugu na wadada katika kanisa wakiwa karibu, wanapokea matunda ambayo yametoka kutoka kwa kazi hiyo ya Kopoti. Wameweza kuona mitandao ya utunzi, na katika mwaka wa 2020 wakati Bwana alitupatia Zaburi 110 kuanzia mstari wa 1 mpaka wa 3, mstari huo ulikuwa unatuambia kwamba kuna matone ya umande, na tukaona vijana wakionekana wakishuka ambao ilikuwa ni zawadi kutoka mbinguni. Kwa hivyo tukapokea baraka kutoka huko. Bwana akatengeneza chombo cha TCS ambayo ni chombo cha vijana, manahodha na wazee. Yani wakati huo Wafilisti walijawa na wivu, wakaanza kujaza visima ambavyo Abrahamu alikuwa amechimba na mchanga. Na kama Wafilisti
Wafilisti walipoambia Isaka kwamba amekuwa na nguvu aondoke karibu na wao, na watendakazi wa Isaka wakaanza kuchimba visima ambavyo vilikuwa vimekaushwa, na akapeana majina yale yale Abrahamu alikuwa ameyapeana. Vile vipaji ambavyo Bwana ametupatia ambavyo tulipewa na Brother Dong na ndugu Dong. Maadui zetu wamekuwa wakijaribu kuichafua, na Dong alikuwa mtu ambaye ako na maono, mambo ambayo Mungu alituonyesha kupitia yeye alizifanya ziwe vitu za utendakazi. Ndio maana tunaweka msisitizo katika Coporting, GPC, kupitisha vitabu na kuchapisha vitabu, Book Cafe na vyombo vyote ambavyo ni vya utendakazi. Na hawa Wafalestina wamekuwa wakipinga kazi hizi zote. Wanataka kufunika visima hivyo, lakini lazima tuvirudishe hivyo visima. Lazima tuvichimbe upya hizo visima, ili tuweze kufurahia kile Bwana ametupatia. Na mwana Isaka aliendelea kuchimba visima zaidi. Katika Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 19 ni mambo ya kufurahisha. Watumishi wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakagundua huko kisima chenye maji safi. Kwa hivyo ni vyema kama sisi tunavyochimba visima ili tuweze kupata maji safi. Kwa njia ya Kispanish tunaambiwa, inasema maji ya uzima. Maji ya uzima ni yale ambayo hayaachi kutiririka. Si maji ambayo yamekaa mahali moja hayasongi, ambayo yanaweza chafuliwa kwa urahisi. Ni maji yanayotiririka. Maji ambayo yanatoka kwa umoja. Maji ambayo yanatiririka ni maji gani? Ambayo yanakuja kwetu ni maji ya kinabii, ama ni neno la kinabii. Neno ambayo liko katika Biblia liko katika mikono ya Wakristo wote. Lakini kama hauna neno ambalo linaishi kutoka kwa Mungu, basi maji hayo yako katika maji ambayo yamesimama. Kwa hivyo Bwana anatumia manabii ili waweze kutuletea maji ambayo ni ya uzima, maji yanayotiririka, maji ambayo yanachibuka. Kama venye tulisoma katika Zaburi, kama kulungu ama iyala ambaye anatamani maji ya uzima,
parada. Ella dificilmente toma agua de una agua estancada. Uma água parada está suscetível a contaminação. Ni vigumu kukunywa maji ambayo hayasongi ya kidimbwi. Maji ya kidimbwi Água corrente ni maji ambayo yanaweza chafuka kwa urahisi, No se contamina. lakini maji yanayotiririka hayana shida ya kupata Cada semana kuchafuka. falado con nosotros Kila wiki de manera viva. essa é a palavra viva, tunanenewa kwa njia ya uzima. que são as águas correntes. Esa es la palabra profética, palabra viva, que son las aguas corrientes. Haya ni maneno yanayouzima, maji ya kinabii ambayo ni maji yanayoishi. Del mismo Señor Jesús, Mnakumbuka wakati Yesu mwenyewe 5, versículo 39. Juan 5:39. Vocês examinam wakati alinenea Wafarisayo ter nelas a vida. katika Yohana 5 mstari wa 39, Esa está la vida. aliwaambia kwamba wanasoma maandiko wakifikiria yako na uzima, Ven a mí para tener vida. A vida eterna está com Jesus. lakini hautaki kuja kwangu mpate uzima. Não está na palavra. Uzima wa milele uko ndani ya Yesu Kristo. No está en la Biblia, en la palabra, como un charco. Devemos extrair da Bíblia águas vivas. Hay que extraer de la Biblia Si kwa Biblia tu kama kibuyu cha maji. la revelación. Então, Unafaa kutoa kutoka kwa Biblia neno la uzima kupitia ufunuo. Muchos buscan conocer, Kwa hivyo, wandugu wenzangu, creyendo que ahí está la vida eterna. watu wengi wanapenda ufahamu wa Biblia kupitia hekima ya akili, Encontramos agua viva. lakini tunafurahia Bwana kwa sababu tumepata maji ya uzima. Que corren. cada semana, cada dia nós temos palavra Tumepata maji ya chemichemi yanayochimbuka. Ya tenemos palabra. Kila wiki, kila siku tunapata neno la uzima, nós bebemos da água. maji ya uzima. La inmersión diaria bebemos de agua. Wakati tunazama kila siku, Graças a Deus, então, só tunakunywa maji haya ya uzima. de Gerar contenderam Tunafurahia Bwana, pastor de Isaac. Solo que los pastores de Gerar riñeron en contra de Isaac. E katika então nchi ya Gerar chamou, né, Isaac chamou o walijaribu Ezeque. kuzima ya Isaka, Ese pozo na Isaka Esek significa akayapea majina riñir o Esake, altercado. Então cavaram outro poço e também por causa ambayo inamaanisha maji ambayo ni ya deram com maji haya servo de Isaac. Y abrieron otro pozo Iseki, y también kwa sababu waligombana naye. colocó en contra de los siervos de Isaac. Porque Kwa hivyo Isaka aliwaita Eseki kwa sababu waligombana naye, que a água era deles. Porque los filisteos estaban vindicando que eso na Wafilisti Depois, então por causa disso, walikuja pale wakasema maji hayo ni yao, Sitna. y por eso es el nombre que fue dado a este otro pozo es na kwa sababu ya hayo Sitna significa briga. akaiita Sitna Sitna significa kwa sababu waligombania. E Isaac não parou. E Isaac no se detuvo. Sitnia, Cavou ainda Sitna inamaanisha Abrió otro pozo. kugombania. Cavó otro pozo. e esse poço, por esse poço ninguém compreendeu. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, Contra él. Aí foi dado o nome de Reobote, Y le fue dado este na nombre. kwa hiki hakuna yeyote aliyokigombania, porque akakiita Rehobothi. agora nos deu lugar o Senhor e prosperaremos na terra. ¿Por qué? Porque Na ahora akasema, nos ha dado eso Jehová y vamos a sasa Bwana ametufanyia nafasi nasi tutastawi katika nchi. sitio. Essa palavra para lugar em hebraico ele é usado Bwana ametupatia mahali. lugar. Esta misma palabra en hebreo también se usa, se traduce como ensanchar. Kwa hivyo ili neno nafasi kwa Kiebrania En Isaías inamaanisha kupanuliwa. Curou a nossa esterilidade. después que Dios hace Katika Isaia 32:1-3 A igreja kwamba walipomaliza com a qual foi abençoado o homem uhasama criado. Él bendijo a la iglesia
alileta baraka za kanisa kama zile baraka Bwanadamu alipewa wakati aliumbwa. Kanisa likakuwa na uzalishaji tena. Adui alijaribu kufunika visima, lakini Isaka hakukata tamaa, aliendelea kuchimba vingine mpaka alipofika katika kisima ambacho kinasema ametufanyia nafasi, na Bwana akaahidi kuzidisha nafasi hiyo. Bwana anazidi kupanua nafasi ya watu wa Ecuador. Katika mahali hapa kunaitwa Ecuador na Peru. Sehemu hiyo lazima itakuwa na uzalishaji, kwa sababu wakati wa baraka umefika. Amemaliza utasa wetu na tutazalisha kwa sababu ya Bwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni hakikisho la hili. Tunapata uhakikisho wa jambo hili. Tulikuwa katika nyumba ya GPC, tukaona wamepokea watu 50 na tumekuwa na watu 10. Na kila mahali katika mahali hapa kwa Ecuador tunaendelea kupata watu ambao wanataka kutumika katika kopota. Na leo tunaendelea kuongea na watu tuone kama tutapata watendakazi wengi zaidi. Na wandugu kwengu wanazidi kunipea moyo, kunionyesha kwamba kuna vijana ambao wanazidi kukomaa. Hapa wengine kule kama wamefikisha kama watu 25-30 ambao tayari wako pamoja nasi. Bado sijafurahishwa na hayo. Nataka tufikishe kama watu 50. Na leo Bwana amenena, amefanya kazi. Wakati watu waliitwa mahali hapa Ecuador, watu zaidi ya 85 wakasimama na wakakuja hapa mbele. Bwana anafurahishwa na kujaza GPC. Tufanye kazi tuweze kujaza makopota. Tukiongea na wandugu wa brother wa kutoka Wakio ambao wametupatia vijana ama wakopota 4. Hata kama makopota wa Ecuador wako katika mji unaitwa Quito, tutatafuta nyumba tukodishe ambayo itakuwa inaweka wao wakopota, na tunaendelea kuongea na wandugu wa Colombia ambao wametoka Colombia, wanaweza ishi hapa. Watajaza mahali ambapo kuna nafasi. Tunapo wahimiza wale ambao katika GPC, tutakuwa na nyumba ya makopota hapa Wagakio, waweze kutenda kazi katika eneo hili la Wagakio. Na nyumba ya makopota itakuwa inatenda kazi kwa vijana wa GPC wanapokuja kuishi.
Então, acredite que esse ano vai ser ano de na wakati utakuwa mwafaka, Bwana atatengeneza kila kitu. frutificação para Equador, para Peru, Mwaka huu ni wa kutayarisha nchi ya Ecuador vamos terminar na aqui Peru rapidamente do 26. na Colombia. rapidamente a partir do Então, versículo 26. irmãos, aí Wacha tumalize kwa haraka final do versículo 22, kwa katika mstari wa 26. o Senhor e prosperaremos na terra. Mstari wa 22, Prosperado, frutificaremos em la tierra. Dali então Isaac subiu para Berseba. sasa Bwana ametufanyia nafasi nasi tutastawi katika nchi. Não sei se vocês se lembram, Kutoka pale akaenda Bershiba. esse é um acordo que Abraão fez com o rei Abimeleque. Kama mnaweza kumbuka, Bershiba Berseba foi o lugar donde ni pahali Abraão ambapo kulikuwa na ushirikiano wa Abimeleki, Poço que Abraão abriu. ambako waliweka mkataba servo de Abimeleque haviam tomado poço que Abraão ama havia maagano, E aí, solenemente, sob juramentos, pahali ambapo watendakazi wa Abimeleki walichukua kisima cha Abrahamu maneira solene, esto foi regresado a Abraão e esse lugar então na se chamou Berseba. e na kwa njia versículo 24, No versículo ya maafikiano ikaletwa eu sou ikaitwa o Deus de Beersheba. Abraão, teu pai. Esse le apareció Jehová Mstari wa 24, usiku ule Bwana akamtokea akamwambia, mimi ndimi Mungu wa Abrahamu Eu sou contigo. no temas porque yo estoy contigo. baba yako, usiogope kwa maana mimi niko pamoja nawe, De Abraão, meu servo. nitakubariki na kuongeza idadi ya wazao wako kwa ajili ya Abrahamu mtumishi wangu. Altar e tendo invocado o nome do Senhor, armou a sua tenda e os servos de Isaac abriram Kwa hivyo Isaka akajenga maadhabu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema lake huko, nao watumishi wake wakachimba kisima. Aí de Gerar veio o rei Abimeleque dos filisteus com um amigo dele e também com o comandante do exército Halafu para se encontrar com Isaac. wakati huo Abimeleki alikuwa amemjia kutoka Gerali Com el capitán del ejército akifuatana na kutafuta Isaka. O rei viria com essa comitiva oficial de estado para procurar Isaac. Na kwa nini com su comissão mfalme alikuja na watumishi wengine kutafuta Isaka? visita de estado a hablar com Isaac? Porque Abimeleque percebeu que Isaac ele era um homem de Deus. Porque Abimeleque se Ni dio kwa cuenta sababu que Abimeleki Isaac era un alitambua Percebeu kwamba Isaka alikuwa mtu wa Mungu. que Dios estaba con Isaac. Em outras palavras, Ali, Isaac alijua kwamba Mungu anawatumia Isaka. Palavras, Isaac Kwa njia ingine, representaba otro reino. versículo, né, Isaka alikuwa anawakilisha ufalme mwingine. claramente que o Senhor é contigo. Versículo 28 dice, "Ellos Katika mstari wa 28 anasema, wakamjibu, contigo tuliona wazi kuwa Bwana alikuwa pamoja nawe. Nós e ti e façamos aliança contigo. y dijimos, haya ahora juramento Kwa hiyo tukasema inabidi kuwe na kiapo cha mapatano kati yetu, Jura que não farás yaani dolo kati para yetu na nós, wewe, e também não te havemos tocado e como te fizemos somente o na bem, tufanye mkataba pamoja nawe kwamba hautatudhuru, mal como nos kama vile nasi hatutawanyanyasa, como solamente te bali hecho bien, tuliwatendea mema wakati wote na tukawaaga kwa amani. abençoado do Senhor. tú eres ahora el bendito de Jehová. Tena sasa umebarikiwa na Bwana. Nós não somos dessa terra. Nosotros no somos de esta tierra. A igreja é a realidade do reino Sisi dos céus si wa hii dunia. La iglesia es la realidad del reino de los cielos aquí en la tierra. Nós como homens, Kanisa ni uhalisia wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Estamos sujetos a las leyes de esta tierra.
Mas espiritualmente nós não pertencemos a essa terra. Pero Mwa- espiritualmente no pertenecemos a esta binadamu hayuko katika Celestial. pertenecemos al reino celestial. amezuiwa na sheria za hii dunia, lakini sisi kwa hakika si kwa hii dunia. Abençoados do Senhor. Sisi ni wa kimbinguni, sisi ni jeshi la mbinguni, O Senhor é na watu wanaona tumebarikiwa na Bwana. A igreja é uma embaixada onde a igreja está é a Bwana kwa pamoja na kanisa. dos céus aqui na terra. Donde está la iglesia es la embajada del reino de los cielos. Portanto, quando os colportores saem para a rua, saibam Kanisa eles representam o ni reino kama dos céus. pahali Portores pa salen a las uwakilishi calles, sepan wa nchi ya que ustedes son los mbinguni. representantes del reino de los cielos. Tunawakilisha ufalme wa mbinguni, Salen con autoridad E o Senhor é com você. y el Señor está con usted. Você tunatembea tukiwa na Eres un bendito del tuko Señor. na ujasiri na nguvu ambao tumepatiwa na Bwana. Tuko pamoja na Bwana, tumebarikiwa na Bwana. Sisi ni balozi wa Bwana. começaram a cavar, acharam água. Y ahí vino la noticia que ese pozo que había empezado a cavar brotó agua. E deram o nome de Seba, Na wakati Isaka alichimba kile kisima na wakapata maji, nome daquela cidade. Y na wakaliita se llegó a ser el nombre de Shiba. la ciudad. Que coisa maravilhosa. Qué cosa maravillosa. Essa história na mahali pale kukaitwa Barshiba. Esa historia se repite con nosotros hoy. Hili ni jambo la kufurahisha, ni mambo ambayo yanatufanyikia hata sisi siku ya leo. Mensaje 36. Na sasa tunataka kuingia katika ujumbe wa 36. Repetir todo esto porque hoje tudo que Nilikuwa nataka kurudia mambo hayo yote porque todo lo que se habla hoy es que está registrado en el alimento diario. essas riquezas kwa sababu ontem yale yote nimenena siku ya leo yalikuwa katika chakula cha kila siku. no alimento diário. No estarían registrados Utajiri ule tulipata jana Edição Visa está registrado no alimento diário. hautawekwa katika chakula cha kila siku. Tiene objetivo de que esté registrado en el É alimento uma diario. revelação adicional muito importante. Es una revelación. Nimerudia mambo ya jana ndio kuweza kuyanakili katika chakula cha kila siku. Isso é uma Kuna mambo que o Senhor vai nos fazer prosperar ambayo ni alama katika maisha yetu. deste ano. Esto comprueba que el Haya Señor ni- nos va a bendecir y fructificar en este año. Então vamos Hii ni ishara kwamba Bwana atatufanya tuwe na uzalishaji mwaka huu. tendo se envelhecido Isaac já não podendo Tuende katika sura ya Mwanzo, sura ya 27 mstari wa kwanza. Cuando Isaac envejeció y sus ojos se oscurecieron, quedando sin vista. Isaka alipokuwa mzee na macho yake yakapofuka kwa kukosa nguvu, akamuita Esau mwanawe mkubwa, Llamó a Esaú, su hijo mayor, y le dijo, akamwambia, "Hijo mío", y él respondió, mwanangu. "Heme aquí". Akajibu, mimi hapa. vou comentar pouco o que está escrito no versículo 1. Yo voy a comentar un poco lo que está aquí en el versículo 1. Tendo se envelhecido Najaribu kunenea mambo ambayo inaelezewa katika huu mstari wa kwanza. Isaac envejeció y sus ojos se oscurecieron, quedando sin vista. Isaka alipokuwa mzee na macho yake yakapofuka kwa kukosa nguvu. natural. El envejecer es algo normal, humanamente hablando. É próprio Kuwa mzee ni kitu com a idade avançada. cha kawaida kwa binadamu, Es de la edad. Nenhum de nós escapa disso. Nadie de na nosotros. kama vile miaka inavyopita Isaac estava ficando unapatwa na uzee Isaac se volvió na huwezi toroka jambo seus hili. olhos já não podiam ver. y sus ojos. Isaka alikuwa anakuwa mzee Isso se referia ao aspecto físico. na macho yake yalikuwa yamefufuka. Físico, Irmãos, biológico. nós podemos ficar envelhecidos. Kila wakati Mungu anavyotaja mambo ya kimwili, Espiritualmente não podemos ni envelhecer. kwamba hata sisi tunaweza No podemos kuwa envejecer. wazee, Fisicamente envelhecer. lakini katika mambo ya kiroho hatuwezi zeeka. Espiritualmente Katika mambo ya kimwili tunazeeka, renovar-nos a cada dia. Pero espiritualmente lakini mambo ya debemos kiroho renovarnos cada
cada día. manter a nossa tunafaa kuwa wapya kila siku, Mantener nuestra sensibilidad con el Señor. nosso discernimento espiritual tuweze kuwa na hisia za Bwana, e nossa maturidade. Y nuestra madurez. hisia za A kiroho Bíblia registra isso para mostrar na que Isaac ukomavu. envelheceu em ambos sentidos. Lakini hapa Biblia inatuonyesha, inanakili kwamba Isaka alikuwa mzee kwa njia tofauti. A vida de Isaac se manteve nesses poucos capítulos. La historia de la vida de Isaac está aquí en esos pocos capítulos. Mas a história da vida Historia ya Isaka Pero la historia de la ilikuwa vida son varios capítulos, na sura chache sana, varias experiencias. lakini historia ya Ibrahimu ilikuwa Deus falava com Abraão e Abraão na sura nyingi, kwa sababu alikuwa na uzoefu na Mungu, na Mungu alinena na Ibrahimu, na Ibrahimu alitii sauti ya Bwana, aliamini sauti ya Bwana, Tenía una historia con Dios. ele andava com Deus. Él na kwa imani alikuwa Ame, Deus queria. na aliweza kuhesabiwa haki kwa sababu alitembea na Bwana na aliamini Bwana, pero no vemos esto en na alikuwa na hisia ya kujua kile Bwana alitaka. Por eso, hermanos, de acuerdo Lakini kwa maisha ya Isaka hatuoni hayo, Podemos envelhecer espiritualmente. no podemos envejecer. na ndio maana wakati tunaangalia miaka inavyosonga, Por ejemplo, hatuwezi kuwa wazee ndani ya moyo wetu, katika roho zetu. Kwa mfano, Preciso manter-me sempre renovado. miaka yangu inazidi O Senhor fala conosco. kuwa mingi, pero necesito mantenerme renovado constantemente con lo que el Señor nos está hablando ahora. nafaa Posso ficar agarrado às coisas de kuwekwa 30 upya anos atrás. kulingana na kile Bwana Las cosas de anavyotunenea. 20, 30 años atrás. O Senhor vai falar Siwezi endelea kushikilia vitu ambazo niliambiwa na Bwana miaka 20 iliyopita. e vai nos fazendo passar por várias Bwana anazidi kutunenea kwa njia ya upya kila siku, Nos hace pasar por varias experiencias espirituales y en la iglesia. muitas das experiências na anatuwezesha kupitia uzoefu wa mambo tofauti tofauti katika kanisa, Experiencias na tuko na uzoefu wa mambo mengi são para nosso tukiwa watu binafsi na katika kanisa pia. amadurecimento. son para nuestro perfeccionamiento y también para contribuir para nuestra madurez. Portanto, não podemos nos agarrar Ndio tuweze kukamilishwa na kuweza kukomaa. deixar o Senhor nos renovar hoje. Por eso no podemos agarrarnos a los tiempos Kwa hivyo antiguos, hatuwezi no permitir que el Señor nos kushikilia mambo ya O Senhor kitambo. quer avançar rápido. Hoy el Señor quiere avanzar rápido. Ele está usando essa ferramenta na tuzuie El Señor está kufanya usando mambo esa ya herramienta, haraka ambayo Bwana anazidi con los kutunenea kwa wakati huu. E se você Anaonyesha kwamba kuna vyombo vipya ambavyo tunaweza tumia kama vijana. Y si usted envejece espiritualmente y se queda hace 20 años atrás, Na unapoendelea kuzeeka katika mambo ya kiroho no lograrás na avanzar unapozidi con lo que kuwa el Señor katika quiere miaka hacer ya hoy. 20 ama 30 iliyopita, No solo usted no hutaweza acompaña, kufuatilia kile Bwana anafanya homem kwa wakati huu. líder na sua Hautaweza el kufuatilia, hecho de que usted ya sea un líder en la iglesia, si kukosa kufuatilia pekee, impedir o avanço lakini kwa sababu wewe ni kiongozi katika kanisa, impedir el avance que Dios está haciendo. Por isso, irmãos, nós não podemos utakuwa unazuia Por eso, hermanos, no kile podemos Bwana envejecernos anataka kufanya kwa wakati huu. precisamos Na ndio maana hatufai kuzeeka katika njia ya kiroho. voltarmos a ser como crianças. siempre volver Tunafaa kuwekwa upya kila wakati. Se vocês não se converterem e se Tunafaa kuwa kama watoto. Por eso el Señor dijo a ellos, si ustedes no se convierten y se vuelven como niños, Yesu aliambia wanafunzi, entrar no reino dos céus. no podrán kama entrar hautageuka en el reino. ukuwe kama mtoto mchanga, Passam. Por eso los años pasan. hautaweza Não posso kuurithi ufalme wa mbinguni. espiritualmente. No puedo Kwa hivyo permitirme miaka envejecer inayopita, espiritualmente. Cada dia eu tenho que aprender e voltar a ser como criança. Cada día debo volver a siwezi ser como kukubalia
siwezi kubali kuzeeka katika mambo ya kiroho. Lazima nijigeuze nikuwe mama mtoto mdogo. Nimpende Bwana kwa njia ya wepesi, bila kuwa na mizigo ya kiroho. Nisikuwe na mizigo ya uzoefu. Bwana atuoshe, kwa sababu kama si hivi tutakuwa watu ambao ni vizuizi katika kanisa. Ndio maana niliuliza wale ambao wako na uzoefu katika kanisa, tuendelee kutafuta kuwekwa upya kila wakati. Ukiwa na shida kwa sababu kuna chombo ambacho hauelewi kama kopoti kwa mfano, enda upate uzoefu, tembea na vijana uweze kuona vile ambavyo wanafanya. Enda nao, uende ukihubiri injili pamoja nao. Na utaweza kuambukizwa nguvu ya uzima ambayo Bwana amewapatia. Wazee ambao kama mimi, tusigeuke tukue pahali pa hifadhi ya vitu vya kitambo. Lazima tukue watu ambao wamekomaa, ambao tunawekwa upya katika fikra zetu katika kanisa. Tumia uzoefu wenu katika kusukuma kazi ya Bwana ama kazi ya ufalme. Lakini mambo ya kusikitisha, Isaka alizeeka. Tunaona kwamba katika mstari wa pili anakosa kuwa na ufahamu wa kiroho. Isaka akasema, mimi sasa ni mzee na sijui siku ya kufa kwangu. Sasa basi chukua silaha zako, podo na upinde, uende nyikani ukaniwindie mawindo. E traze-me para que eu coma e te abençoe antes que eu morra. Uniandalie chakula kitamu nikipendacho, uniletee nile ili nikubariki kabla sijafa. Porque eu disse que Isaac envelheceu e faltava-lhe discernimento. Ni nini ambalo ninasema kwamba Isaka alizeeka na akakosa ufahamu wa kiroho? Kwa sababu wakati hawa wanawake wawili walizaliwa katika Mwanzo 25 mstari wa 17 ama 27 samahani, kwamba wana walipokuwa wazee, Esau akawa mwindaji hodari, mtu wa mbugani. Yakobo akawa mtu mtulivu mwenye kukaa nyumbani. Katika mstari wa 28, Isaka aliyekuwa anapendelea zaidi nyama za porini alimpenda Esau. Ni nini hasa kilifanya Isaka? Ni nini hasa Isaka alimpendea Esau? Ni kwa nini alimpenda Esau? Ni kwa sababu alipenda wanyama za pori. Lakini bali Rebeka alimpenda Yakobo. Kwa hivyo kile kilichochea
Isaka kumpenda Esau ni kwa sababu Esau alikuwa mwindaji hodari, da sua caça. E Isaac le gustaba comer de su caza, de lo que él cazaba. Isso na mostra Isaka falta de alikuwa anapenda zaidi nyama za porini. Muestra falta de discernimiento espiritual, certo? ¿cierto? Hii inaonyesha Avaliamos kukosa ufahamu wa kiroho. por causa de alguma comida que eu gosto de comer. Hatuangalii mambo ama hatuangalii watu La comida que me gusta comer. Então imagina só se kwa sababu ya ile chakula ambayo tunapenda kukula. para o Senhor me dá discernimento da situação espiritual de cada região. Imagínese que el Señor Na wewe tazama, kwa mfano nimeenda katika sehemu que para tener un discernimiento ambapo de lo que está pasando en la Bwana región. ananipea E se eu kitu cha kiroho kuhusu mahali Y a pale, mí me gustara mucho comer. os irmãos daquela região me levam para lugares mais gourmet. na kama napenda kula, Hermanos de aquella región me lleva a wandugu lugares wa sehemu hiyo más lujosos para comer, watanipatia chakula kitamu, porque me gusta comer. Eu perco o discernimento. Y yo pierdo ni la kwa sababu napenda kukula, Deixo de cumprir a minha função. alafu nitapoteza ufahamu wa kiroho. Nós não podemos agir dessa maneira. No podemos actuar Nitakosa de esta kufanya manera. kazi ambayo nilikuwa nimeletwa nifanye. Precisamos mantener siempre la Hatuwezi sensibilidad kubali kufanya mambo espiritual. kama hayo. Nós não Lazima tukuwe na ufahamu wa kiroho kila wakati. por favoritismo. No podemos actuar con favorecimiento. Ou eu gosto daquela pessoa e não gosto dessa. Hatuwezi fanya mambo kwa sababu ya kupendelea, O meu julgamento vai ser parcial. Mi juicio será parcializado. kwamba napenda huyu na sipendi yule. Eso es falta de madurez. Isso é falta de Hukumu yangu itakuwa ina mapendeleo. Hii ni kukosa ukomavu. de comer da caça. Y Isaac actuaba Hii porque ni le kukosa gustaba ufahamu comer wa esta kiroho. caza. E Rebeca amava Jacó. Isaka Rebeca amaba a Jacob. Qual era o alifanya mambo ambayo kwa sababu alipenda chakula cha porini, quem sabe? na Rebeka alipenda Yakobo. Na ni kwa nini Rebeka alimpenda Yakobo? Grávida, Porque mientras ella estaba embarazada, Nani anajua? guerra na barriga dela. había una pelea, una guerra. Ni kwa sababu alipokuwa mjamzito, Os filhos gêmeos lutavam dentro do seu ventre. ndani kulikuwa na mfaragano ndani ya tumbo lake. Dentro de su vientre. Toda mãe grávida sabe que Mapacha walikuwa wanapigana katika tumbo lake, Sabe que a veces el feto ahí se mueve en la barriga, en el vientre. mas eu acredito kila mama ambaye ni mjamzito que o ventre dela era totalmente anajua ndani ya mtoto anakuanga akona vita ndani En mwake, ese caso, en su barriga era totalmente anormal. lakini naamini sejam fazendo luta. kwamba vita vile ambavyo vilikuwa vinatendeka Con lucha libre o vilikuwa si vya kawaida. Né, chegou ao ponto de Rebeca falar para Deus: Walikuwa wanafanya mereka ama ni vita za mikono. desesperó y dijo, Ilifika mahali eu não quero viver se meus filhos já estão kwa Rebeka akauliza Mungu kwa nini anaishi hivyo. E Deus apareceu a ela. entonces Dios se le apareció. Mimi sitaki kuishi kama wana wangu, mapacha wangu wanapigana, na Bwana akamutokelezea. Deu-lhe o Senhor duas nações há no teu ventre, dois Kat- povos. Katika mstari wa 23 Y le respondió, sura ya 25 nasema, Bwana akamjibu, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na mataifa hayo mawili kutoka ndani yako watatenganishwa. un pueblo será más fuerte que el otro pueblo, Mmoja atakuwa na nguvu kuliko mwingine, Ao mais moço. y el mayor servirá al menor. na yule mkubwa atamtumikia yule mdogo. Quem era o mais moço, quem era o mais velho. Y Rebeca no sabía cuál es el más mozo y cuál es el mayor. Aí quando saiu Isaac, Kwa hivyo Rebeka ia ser mais forte, saiu primeiro. alijua kwamba yule mkubwa atamtumikia yule mdogo. E Jacó, brigando para sair primeiro, segurou no calcanhar. Kwa hivyo Esau alipotoka akiwa wa kwanza, kwa hivyo alikuwa ambaye ni mkubwa zaidi, Viu que Jacó era o menor. na yule Isaka akatoka kama amemshikilia kisigino, E você acredita que na akaelewa kwamba Yakobo ndio aliyekuwa mdogo. Rebeca no contó esta historia a su esposo. Isaac não levou nada
Na unafikiria Rebeka hakuambia bwana wake jambo hilo? Lakini inaonekana Isaka hakufuata mambo hayo. Alipenda Esau kwa sababu ya ile chakula alimletea. Ninaonekana kwamba alikosa ufahamu wa kiroho. Alifuata mambo ya nafsi. Kupeana baraka za Bwana kwa mwana ambaye sio aliyechaguliwa ni mambo ambayo ni ya hatari. Kwa hivyo lazima Bwana ilibidi Rebeka lazima angefanya kitendo. Wacha tuendelee. E Rebeca estava olhando quando hablaba Isaac a Esaú, su hijo, y se fue Esaú. Sura 27 mstari wa 5. Rebeka alikuwa akisikiliza Isaka akizungumza na mwanawe Esau. Basi Esau alipoenda nyikani kuwinda mawindo ayalete, Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe, tazama, nimesikia baba yako akimwambia ndugu yako Esau, niletee mawindo kisha ukaniandalie chakula kitamu nile, ili nikubariki mbele za Bwana kabla sijafa. Nataka kukula chakula hicho ambacho ni kitamu. Kile ambacho kilikuwa katika akili za Isaka ilikuwa ni chakula tu. Bwana Yesu. Sasa mwanangu, nisikilize kwa makini na ufanye yale ninayokuambia. Na Rebeka akaambia Yakobo, nenda sasa katika kundi ukaniletee wana mbuzi wawili wazuri, ili nimwandalie baba yako chakula kitamu kile anachokipenda. Kisha umpelekee baba yako ale, ili akubariki kabla hajafa. Yakobo akamwambia Rebeka mama yake, lakini kuna shida hapa. Nikifanya haya, lakini ndugu yangu Esau ana nywele mwilini, nami nina ngozi nyororo. Itakuwaje baba yangu akinigusa? Ataona kama ninamfanyia ujanja, nami nijiletee laana badala ya baraka. Mama yake akamwambia, mwanangu, laana na iwe juu yangu. Fanya tu ninalokuambia. Nenda ukaniletee hao wana mbuzi. Kwa hiyo alienda akawaleta, akampa mama yake, naye Rebeka akaandaa chakula kitamu kile alichokipenda baba yake. Kisha Rebeka akachukua nguo nzuri za Esau mwanawe wa kwanza alizokuwa nazo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Pia akamfunika mikononi na sehemu laini ya shingo kwa ngozi za mbuzi. Hii kweli ingefanya kazi? Ngozi ya mbuzi ingefanya kazi? Sababu ngozi ya mbuzi ni tofauti sana na ya binadamu. Hapa tunaona mkono wa Bwana. Tunaona kwamba bila mkono wa Bwana hakuna kitu kinaweza fanyika.
17. Hatimaye akampa Yakobo hicho chakula kitamu pamoja na mkate aliouoka. Comendo a comida saborosa, acho que não ia levar muito em consideração. El padre estaba tan desesperado por comer que no iba a tomar en cuenta esas cosas. Jacó foi a seu pai e disse: meu pai, ele Babake alikuwa na njaa, hata hakuangalia mambo hayo kwa makini. Isaac respondió, Yakobo akaenda kwa baba yake akasema, baba yangu. Akajibu, naam mwanangu, wewe ni nani? primogênito, fiz o que me ordenaste. Yakobo akamwambia baba yake, mimi ni Esau, mzaliwa wako wa kwanza. he hecho como Nimefanya kama ulivyoniambia. Pois assenta-te e come da minha caça para que me abençoes. levántate ahora y siéntate. Tafadhali uketi ule sehemu ya mawindo yangu ili unibariki. Disse Isaque a seu filho: como é isso que a pudesse achar tão depressa? Meu filho, Isaka akamuuliza mwanawe, Dijo a su hijo, ¿cómo es umepataje mawindo haraka hivi mwanangu? hijo mío? Esaú acabou de sair, já conseguiu uma caça, já fez a comida? Wow, Esaú acaba, recién sale y ya llega con la casa y la comida lista. Jacó respondeu: Esau alikuwa ametoka na akarudi. encontro. Ah, porque Jehová tu Dios hizo que la encontraste delante de mí. Akajibu, Bwana Mungu wako amenifanikisha. Para que eu te apalpe, meu filho, e veja se és meu filho Esaú ou não. Isaac dijo a Jacob, acércate ahora y te palparé, hijo mío, porque Kisha Isaka akamwambia Yakobo, mwanangu, tafadhali songea karibu nami ili nikupapase, nione kama hakika ndiwe Esau mwanangu au la. Jacó chegou-se a Isaque, seu pai, e o apalpou, disse: a voz é de Jacó. Isaka hapa hasa hakuwa anaamini. Isaac dijo a Jacob, acércate, perdón, Yakobo akasongea karibu na baba yake Isaka, ambaye alimpapasa na kusema, sauti ni Yakobo bali mikono ni ya Esau. manos de Esaú. Que homem. É brincadeira, né? Eso es un chiste, ¿verdad? Isso aí. E esse Isaac fez tudo de uma Na huyo anaweza kuwa alikuwa ana utani. sensata, né? Isaac ha hecho eso de una forma Kama alikuwa na utani, de manera insensata. Não sababu Isaka ni kama alikuwa ameanza estavam kuchanganyikiwa. peludas como as de seu irmão Esaú e o abençoou. Y no lo reconoció porque las manos estaban Hakumtambua kwa sababu mikono yake ilikuwa na nywele kama ya ndugu yake Esau. Cargo de consciência ele confirma de novo. Kwa hiyo akambariki. Bueno, dice que para... E lhe disse: és meu filho Esaú mesmo. Ele E respondeu: aqui- eu sou. Aquí busca otra confirmación y dice, eres tú mi hijo Esaú. Y Jacob, Akamuuliza, kweli wewe ni mwanangu Esau? Akajibu, ni mimi. Perto de mim para que eu coma da caça de meu filho, para que eu te abençoe. Kisha Isaka akasema, mwanangu, niletee sehemu ya mawindo yako nile ili nikubariki. Ele queria comer logo aquela comida saborosa. Estaba con hambre, queriendo comer pronto aquella comida sabrosa. Alikuwa anataka kula haraka ile chakula ambacho kilikuwa kitamu. Se llama aquí la comida más sabrosa de Ecuador. Chakula gani kitamu hapa Ecuador? Parece que hay gustos diferentes. Ai, gustos diferentes. Ai, cebollado. Mimi hata sielewi kitu chochote. Nadhani kila mmoja akona chakula ambacho anakipenda. Cebollado que Jones gosta. El encebollado que a Jones le gusta. Quando ele vier, só dá cebollado para ele. Cuando él venga, solo le dé cebollado. ¿ya? Ele vai ficar que nem Isaac, sem discernimento. Y va a estar como Isaac, sin discernimiento. Mimi napenda vitunguu sana. Então lhe disse Mimi Isaac, napenda seu chakula Entonces Chega-te le e dijo dame Isaac, su beijo, meu padre, cha samaki. acércate ahora y bésame, hijo mío. Ele se chegou Ndipo e o beijou. akasema, Então o pai aspirou o cheiro da roupa dele e o abençoou e disse: Y Jacob se acercó y le besó, y olió Isaac el olor de sus vestidos Jacob. y le bendijo. Ndipo Isaka baba yake akamwambia, njoo hapa mwanangu unibusu. Kwa hiyo akamwendea akambusu. Isaka aliposikia harufu ya nguo zake akambariki, akasema, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba ambalo Bwana amelibariki. Aí começa a bênção. Deus te dê do orvalho do céu.
Y ahí empieza la bendición. Mungu na akupe umande wa mbinguni. 28. Dios pues te dé del rocío del cielo e da exuberância da terra, y de las grosuras de la tierra, e a fartura de trigo e de Na mosto. utajiri wa abundancia dunia, de trigo y de mosto. Sirvam-te povos, wingi wa nafaka na divai mpya. Sírvante pueblos y naciones se inclinen ante ti. Sê Senhor de Mataifa ya kutumikie na mataifa ya kusujudie. tua mãe se encurvem a ti. Y se Uwe inclinen Bwana ante ti juu los ya hijos ndugu de tu zako, madre. Maldito seja o que te abençoa. na wana wa mama yako wakusujudie. Malditos los que te maldijeren, Walaaniwe wale wanaokulaani, na wabarikiwe wale wanaokubariki. hermanos. Mesmo sem discernimento, sem maturidade, Isaac acabou abençoando Jacó Ndugu sem saber direito. ambao Sin umekomaa, discernimiento, sin madurez. El punto es que al final él terminó bendiciendo Isaka a Jacob sin saber alienda exactamente. kubariki Yakobo. Vamos a ver lo que dice Hebreos 11 sobre esto. Versículo 20. Tuende katika Waebrania 11 tuone vile anasema. Igualmente, Isaac Mstari wa abençoou 20. a Jacó e a Esaú acerca de coisas que ainda estavam para vir. Por la fe bendijo Isaac a Jacob y a Jacob y a Inasema Esaú respecto mstari wa a 20, cosas kwa imani venideras. Isaka aliwabariki Yakobo na Esau kuhusu maisha yao ya baadaye. Versículo 16. Y capítulo 12, versículo 16. Nem haja algum impuro ou Na sura ya 12 o qual por mstari wa 15. vendeu o seu direito de primogenitura. Chungeni sana mtu yeyote asiikose neema ya Mungu, na kwamba shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Conseguia a bênção de Isaac a seu filho amado Jacó. Hermanos, el ingenio de Rebeca para conseguir la Kwa bendición hivyo para su hijo Jacob, ilikuwa ni Somada a asili ya Rebeka ya kweli ya kubariki Yakobo. sumada a la falta de discernimiento y madurez de Isaac, acabaram por Ili- favorecer Jacó. terminaron favoreciendo a Jacob. Ilionyesha kwamba Isaka hakuwa amekomaa Do Senhor. Pero kwa todo sababu estaba alionyesha bajo el arreglo soberano de Dios. kupendelea Yakobo, Vocês sabem que lakini mambo yote yalikuwa yametengenezwa na Mungu mwenyewe. Escogió a Jacob. Romanos capítulo 8, Romanos capítulo 8. Mnajua kwamba Mungu alimchagua Yakobo. Katika Warumi 8 uma questão da eleição. inasema nini? Existe aquí un asunto de la elección. Warumi 8 Romanos 8, 28 a 30. Romanos 8 desde el 28 kwamba al 30. Sabemos que todas as mstari wa coisas 28 cooperam mpaka para o mstari wa bem daqueles 30. que amam a Deus. Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wote wanaompenda, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Conforme a su propósito son llamados. Porquanto aos que de antemão conheceu também os predestinou para serem conformes Ili à kuwaletea imagem de seu mema. filho, Maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Él sea el primogénito Miongoni mwa ndugu wengi. muito bem, no começo do versículo 29 diz assim: aos que de antemão conheceu. Y el versículo 29 lo muestra muy bien, porque a los Mstari wa que 29 antes inasema, maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo, Jacó nascer já. wale aliowajua tangu mwanzo. antes de que Jacob naciera, Dios ya lo conoció. Por isso ele amou Kabla Jacó. Yakobo hajazaliwa aliwajua. Antes de você nascer, Deus já conheceu você. Antes de Ndio usted maana naciera, Dios ya te alimpenda conocía. Yakobo. Já conheceu você se você tinha um coração. Kabla não, Yakobo você hajazaliwa puro ou alimjua. Ya te conocía si usted iba a tener un corazón como el de Abraham,
de forma pura o no. Então, ainda que a eleição de Deus depende totalmente de Alijua Deus, kwamba atakuwa na moyo safi kama wa Abrahamu ama hatakuwa nao. Deus tem o pré-conhecimento da sua vida antes de você nascer. Hata kama uchaguzi unategemea kabisa kwa Mungu, No seu coração hoje, Deus então anajua maisha yako kabla haujazaliwa. Deus te eligió antes. Versículo 30, e aos que predestinou a esses Kulingana na moyo chamou, e wako, aos que chamou a esses também Bwana justificou, alikuchagua e aos que kwanza, justificou a esses também glorificou. na wale alichagua kwanza aliwaita, na wale aliwaita na hao Mungu aliwatangulia kuwachagua akawaita. Wale aliowaita pia akawahesabia haki, nao wale aliowahesabia haki pia akawatukuza. Kwa hivyo Bwana alikuita na ili aweze kukutukuza. Kwa hivyo ulichaguliwa na Bwana ama na Mungu, na wewe unatayarishwa katika hali ya kutayarishwa. Warumi 9:11. Lakini hata kabla hao mapacha hawajazaliwa au kufanya jambo lolote jema au baya, ili kusudi la Mungu la kuchagua lipate kusimama, si kwa matendo bali kwa yeye mwenye kuita. Rebeka aliambiwa yule mkubwa atamtumikia yule mdogo. Kama vile ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo lakini nimemchukia Esau. Esaú menospreciou su derecho de primogenitura. Não dava valor à promessa Esau, de Deus a Abraão. No le daba valor a la promesa de Dios a Abraão. ambaye alikuwa mzaliwa wa kwanza, hakudhamini ahadi za Mungu kwa Abrahamu, hakudhamini baraka ambazo zilipeanwa kwa Abrahamu. Haikuwa katika moyo wake kutumikiwa ama kukamilisha ahadi ambayo ilikuwa ya kupata ile ardhi ama ile nchi. Je, moyo wako uko wapi? Katika vitu vyako, vitu ama maono yako peke yako? Uko na maono ya familia yako, ya kufanikiwa, kuwa maarufu katika kazi yako, katika familia yako? Utakuwa hivyo. Hiyo ndio kusudi ya maisha yako. Ama uko kama Abrahamu, ama kama Yakobo, kama katika vitu ambavyo alikuwa navyo. Kama utapenda kile Bwana anachodhamini, ukipenda baraka za Mwenyezi Mungu, ukipenda njia ya Bwana, na unatamani kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupita mambo mengine yote, Bwana atakujua awali, atakuchagua. Wacha tuendelee. Mstari wa 14. Tuseme nini basi? Je, Mungu ni dhalimu? Inakaa ni kama hakukuwa na haki. La hasha, anasema la hasha, kwa maana Mungu alimwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, na pia nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Kwa hiyo haitegemei kutaka kwa wanadamu au jitihada, bali hutegemea huruma ya Mungu. Amen.
Não é porque eu sou bom, eu sou capaz. Não é porque soy bueno y soy capaz. Deus precisa de mim para fazer a sua vontade. Dios necesita Si de kwa mí sababu para hacer mimi su niko na voluntad. uwezo ama naweza fanya kitu, E quem corre No ni depende del Bwana que quiere, del que ananipatia corre. kusudi lake, da misericórdia de Deus. Eso depende de la si kwa sababu ya misericordia de nguvu Dios. zangu ama kwa uweza wangu. Tem ele misericórdia. Inategemea neema na rehema za Mwenyezi Mungu. Mstari wa 18. De quien quiere, tiene misericordia. Kwa hiyo basi Mungu umhurumia yeye atakaye, na kumhurumia na kumfanya mgumu yeye atakaye kumfanya mgumu. Existiu a sua vontade? Pero me dirás, ¿por qué? Pues Mstari wa 19. Basi mtaniambia, kama ni hivyo, kwa nini basi bado Mungu anatulaumu? Kwa maana ni nani awezaye kupinga mapenzi yake? Mais forte. Hakuna ambaye anaweza zuia mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu Acontece conosco é por ndio kitu ambacho kina nguvu zaidi ya kitu chochote hapa duniani. se nós servimos ao Senhor pela vontade de Deus. Kila kitu ambacho kinatufanyikia sisi ni kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Vida toda é Tunapotumikia Bwana ni kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. toda nuestra vida es para servir al Señor y hacer su voluntad. Tenha certeza que você vai ser abençoado até o final da sua vida. Katika kila kitu ambacho tunafanya ni kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Quem és tu, homem, para discutires com Deus? Pero dirás, Na unapofanya hivyo ukuwe na uhakika kwamba Bwana atakubariki katika mwisho wa dunia. Kwa hivyo wewe ni nani? Porventura pode o objeto perguntar a quem o fez, por que me fizeste assim? Ni nani ambaye ananena kinyume na Mwenyezi Mungu? ¿por qué me has hecho así? Não tem oleiro direito sobre a massa? Je, kilichoumbwa chaweza kumwambia yeye aliyekiumba, kwa nini umeniumba hivi? Potestad el alfarero sobre el barro para hacer de la misma masa un vaso para honra y otro para deshonra. Je, mfinyanzi hana haki ya kufinyanga kutoka bonge moja vyombo vya udongo, vingine kwa matumizi ya heshima na vingine kwa matumizi ya kawaida? ¿Y qué? Si Dios, queriendo mostrar su ira y hacer notorio su poder, Iweje basi kama Mungu kwa kutaka kuonesha ghadhabu yake na kufanya uweza wake ujulikane, amevumilia kwa uvumilivu mwingi vile vyombo vya ghadhabu vilivyoandaliwa kwa uharibifu. Pois que os gentios que não buscavam justificação, Tuende kwa mstari wa 30. sala todavia aqui decorre da fé. ¿qué pues diremos? Que los gentiles que no iban Kwa hiyo a tuseme nini? justicia han Kwamba alcanzado watu la wa justicia, mataifa es ambao decir, hawakutafuta la justicia haki que es por la fe. wamepata haki Que buscava a lei de justiça, ile não chegou iliyokupitia a kwa lei. imani? Mas Israel, que iba tras una ley de justicia, no la alcanzó. Por quê? Porque não decorreu da fé. Lakini Israeli ambao walijitahidi kupata haki kupitia kwa sheria hawakuipata. Kwa nini? Iban tras ella no por fe, sino por obras de la ley. Kwa sababu hawakuitafuta kupitia kwa imani, bali kupitia kwa matendo, wakajikwaa kwenye lile jiwe la kukwaza. E aquele que nela crê não será confundido. Como está escrito, he aquí pongo en Sión piedra de tropiezo y roca de caída. Kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Zayuni jiwe la kukwaza watu na mwamba wa kuwaangusha. Yeyote atakayemwamini hataaibika kamwe. Versículo que es saltado, que es el 25. Assim como também diz em Oséias: Como también en Oseas Na dice, nitasoma mstari wa 25, mstari ambao niliruka. meu ao que não era meu povo e amava Kama alivyosema Mungu katika Hosea, llamaré pueblo mío al que no era mi pueblo y a la no amada, amada. e no lugar nitawaita watu wangu wale ambao si watu wangu, nami nitamuita mpendwa wangu yeye ambaye si mpendwa wangu. En el lugar donde se les dijo, vosotros no sois pueblo mío, allí serán Itakuwa llamados hasa mahali hijos pale del Dios walipoambiwa ninyi si watu wangu, wao wataitwa wana wa Mungu aliye hai. da nação, da linhagem e nação de Israel. La mayoría de nosotros no ha nacido aquí como alguien de la linaje, nación de Israel. Essas Wengi promessas wetu que Deus hawakuzaliwa katika uzao wa wana wa Israeli. não nada. Esas promesas que Dios dio a Abraham, Baraka hizi ama ahadi hizi ambazo Abrahamu alipatiwa, hatukuwa na haja, hatukuwa na nafasi ya kuvipata. Nós, os gentios, não éramos o
povo de Deus. Y nosotros, wana wa los gentiles, Mungu no éramos pueblo ama de watu wa Dios. Mas Mungu, através de Cristo como descendente de Abraão, na sisi wa Yunani hatukuwa na sehemu katika mambo hayo, nós somos incluídos. lakini kupitia Kristo ambaye ni mzaliwa wa kutoka laini ya Abrahamu O povo de Deus. tumeweza Que no era kupatikana, pueblo, ahora somos pueblo de Dios. Hoje, de fato, ambao hawakuwa wamehesabiwa kama watu wake, kwamba ni watu wangu. Hoy, de hecho, tomamos posesión de la promesa Leo hecha kwa a hivyo Abraham. E nós vamos herdar a terra. tunapokea baraka ambazo zilikuwa ni za Mungu Luta ama ahadi za Mungu, kwamba nitaridhi nchi, Israel kwamba Israeli para mantener esa tierra allá en Oriente Medio. Israeli inapigana Pero el Señor kupokea toda la tierra. nchi ambao walipewa, Por isso, irmãos, a ambayo nchi ambayo Mungu anataka kutupatia nchi ile yote. Esa es la bendición que Dios, que pois Isaac dio a Jacob, Baraka ambazo a Jacob su hijo. Isaka alipatia mwanawe. orvalho do céu. Empieza por el rocío del cielo. Orvalho, irmãos, orvalho do céu. Ambayo inaanza na A na- bênção que na- vem do céu. El na rocío umande. en toda la Biblia representa la bendición que viene del cielo. Ninguém consegue fabricar. Kwa hivyo matone Nadie logra fabricar ya umande el rocío ni del cielo. baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ao mais árido deserto. A veces en el Hakuna mtu desierto anaweza más tengeneza matone ya umande. Nós vamos apacentar o rebanho de ovelhas. Hata ukienda mahali ambapo kuna jangwa ambayo limekauka zaidi, decir, ¿cómo voy a pastorear un rebaño de ovejas en un desierto donde no hay? utaweza aje kulisha na hakuna lishe ya mifugo? Geralmente debaixo de uma pedra e ali nasce pouco de pasto. Usted sabe que en el desierto Na kwa kawaida unajua ahí kwamba nace un poquito de pasto. Por que nasce ali perto de kwamba unaenda pale ambapo kuna Bajo la tierra lishe. nace un poquito de pasto É por verde. causa do orvalho. Es a causa del rocío. Inatengenezwa umande unatengenezwa chini Quem sabe? ya mawe, ¿Sabe? kwa sababu hapo Rocío. ndio umande unapatikana. Nani anajua umande unatengenezwa vipi? ¿Quién sabe cómo Nani es? anajua jinsi umande unavyotengenezwa? Orvalho se forma Hiyo fizikia inasema vipi? condensação. El rocío se forma a través de un proceso de condensación. No deserto, durante o dia, é muito quente. Umande unatengenezwa katika njia ya kisayansi inayoitwa À condensation, noite esfria tremendamente. kwamba wakati jua linawaka linakuwa kali E quando esfria a terra, a superfície na das usiku terras, kunakuwa na baridi ama kunakuwa na baridi kali, Las piedras ahí que se calentaron durante el día también se enfrían muy rápidamente. mas na mawe yanakuanga yanakauka haraka sana, ama yanapata kupata quando entra em contato, yanaanza fica mais quente. Entra em contato com essa superfície fria da pedra. kukauka haraka sana kwa sababu ya baridi, Eso entra en na contacto con unyevu ambao unakuanga katika, en el piso. O vapor d'água é Esse água vapor na wakati unyevunyevu unapatikana na lile jiwe ambalo liko na joto. Por isso que precisa estudar, né, Jones? Por eso hay que estudiar, ¿verdad, Jones? Na tunaona mvuke ambao uko katika kama gesi, mvuke unatoka kutoka kwa ile mawe. El agua tiene tres Hii ndio mambo ambayo tulisoma, si ndio? líquido, Kwamba maji iko na sehemu tatu, Água que nós usamos sehemu ambayo inaweza gusika em forma de na kuna wakati inakaa kama maji vapor, ambayo tunatumianga, tá? Então a água está em 3 estados. el agua está en na tres estados. kuna time kuna wakati inakuwa kama mvuke. Kwa hivyo sehemu tatu, El agua que está sehemu ambayo ni kama mawe vapor, usted no lo ve, pero está aquí. unaweza gusa, Chama-se a umidade. bali inakuwa kama maji na inakuwa kama gesi. Kwa hivyo tunaweza iona hapa, lakini hatuioni, na ni mvuke, 40%, ni mvuke ambao uko katika la hewa. humedad del aire. O vapor Wanasema kwamba ni 40%, El vapor de kwamba agua está 40% inakuanga mvuke superfície da
da pedra e do chão está muito mais fria. pero la na mvuke superficie wa de la piedra está hewa un poco inakuanga más fría. O na vapor da água que está em uma temperatura na encontra uma superfície inakuanga na Ese- condensa. Con ese nyuzi vapor de kadhaa. agua toca esa superficie muy fría, eso se Kwa condensa. hivyo mvuke unapoguswa y na se vuelven mawe gotas de Por agua. isso, irmãos, lá em Una- Salmo 110, versículo 3, una- fala das unashikana gotas unakuwa de kama Por eso Salmo 110, umande. versículo 3 habla de las gotas de Ndio rocío. maana katika Zaburi 110 kwamba umande sensação, ali perto da pedra surge grama, surge pasto. Entonces, ese umande contacto de ese vapor unaonekana con esa kama tierra, maji, no, por la diferencia de temperatura, se forma agua. na y wakati ese umande agua- unapatikana ndio unaweza kupata nyasi ambao ni lishe. Suas ovelhas. Entonces, en o el pastor. desierto, ahí hay un poco de pasto para que el pastor alimente a la oveja. Ainda que não chova, Kwa hivyo pale Deus dá katika bênção do céu. katika jangwa kuna chakula ambacho kinaweza lisha mifugo, Salmo 6, lakini Mungu ambaye anapeana baraka hizo ingawaje hakuna mvua. Ahora contigo, Jones, ¿cómo se dice como é ahí? que fala? Katika Zaburi 133, Hein? Zaburi Versículo 3. 100, É como Zaburi o 133. que desce sobre os montes de Sião. Como el rocío de Hermón que desciende sobre los montes de Sión. Ali ordena o Senhor a sua bênção. Ni kama umande wa Hamoni ukianguka juu ya mlima Zayuni, Para kwa maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka yake, trabalho é naam, bênção, é vida. uzima hata milele. Bendición es vida. Então, quando Esaú suplicou pela bênção, Umande ni baraka, ni uzima. Cuando Esaú entonces fue a buscar la bendición, recibió solo maldición de Isaac. Kwa hivyo Vamos a wakati concluir Esau alienda kutafuta baraka, alipata nini? Alipata laana. versículo 27. 20. Mwanzo 27. Aí então, quando o versículo 30, mal acabara Isaac de abençoar Jacó, tendo esse saído da presença de Isaac e seu pai, Mstari wa Esaú, 30. seu irmão, da sua caçada. Baada ya Isaka kumbariki Yakobo, na punde tu alipoondoka kwa baba yake, ndugu yake Esau akaingia kutoka mawindoni. Que Esaú, su hermano, volvió de cazar. Ele fez também uma comida saborosa que seu pai gosta E e ele também- disse, pai, come da caça de seu filho e me abençoe. Él también Pia hizo yeye comida, un guisado akaandaa chakula sabroso que kitamu su papá akamletea le baba gustaba. yake, Dijo, kisha "Come de la akamwambia, caza de baba su yangu, padre". keti Isaac ule dijo, sehemu ya mawindo yangu ili upate kunibariki. Isaac, su padre le dijo, ¿quién eres tú, mi hijo? Sou Esaú, teu filho, teu primogênito. Isaka baba yake akamuuliza, wewe ni nani? Então, esse Akamjibu, mimi ni mwanao mzaliwa wako wa kwanza Esau. Y se estremeció Isaac grandemente. e disse, quem é, Isaka pois, akatetemeka aquele que kwa apanhou a nguvu caça e sana, matrou-se? akasema, Eu comi de tudo antes que alikuwa viesse nani a basi ambaye aliwinda mawindo ¿Quién es el akaniletea? que vino aquí, que trajo caza y me dio y comí de Nilikula todo kabla antes tu que hujaja na Yo nikambariki, le naye bendiga, hakika será bendito. atabarikiwa. Como disse Esaú, tais palavras de seu pai, bradou em profundo amargor e lhe disse, abençoa-me também a mim, meu pai. Cuando Esaú oyó las palabras de su padre, clamó con una muy grande Esau y aliposikia amarga maneno exclamación, haya ya y le baba dijo, yake, akalia kwa "Bendíceme sauti también a kubwa mí, na ya padre uchungu, mío". na kumwambia baba yake, nibariki, nibariki mimi pia baba yangu. Tomou a tua bênção. Y él dijo, vino tu hermano como engaño y tomó tu bendición. Lakini akamjibu, ndugu yako amekuja kwa udanganyifu akachukua baraka yako. 2 vezes me enganou. Y Esaú respondió, bien llamado su nombre Jacob, pues ya me ha suplantado 2 veces. Esau akasema, si ndiyo sababu anaitwa Yakobo, amenidanganya mara hizi mbili, alichukua haki yangu ya kuzaliwa, Y aquí ahora na sasa tomando amechukua mi baraka bendición. yangu. Papai
papai não deixou nenhuma bênção para mim? Papá, ¿y no has dejado por ahí ninguna bendición para mí? Então Isaac disse a Esaú: Kisha akauliza, hukubakiza hata baraka moja kwa ajili yangu? Isaac respondió y dijo a Esaú: He aquí, yo le he puesto por Señor tuyo. Isaka akamjibu Esau, nimemfanya yeye kuwa bwana juu yako, pia nimewafanya ndugu zako wote kuwa watumishi wake. De trigo y de vino le he provisto, ¿qué pues te haré a ti ahora, hijo mío? Na nimemtengemeza kwa nafaka na divai mpya. Sasa nitaweza kukufanyia nini mwanangu? Esau akamwambia baba yake, je, baba yangu, una baraka moja tu? Unibariki mimi pia baba yangu. Kisha Esau akalia kwa sauti kubwa. Hermanos, que esto no permita que esto le pase. Não despreze o direito de primogenitura. Wandugu, msikubali jambo kama hili liwatendeke. Ainda que tenha pressão, tenha sofrimentos. Aunque tenga presión y sufrimiento. Usidharau uzaliwa wako wa kwanza. Udharau uzaliwa wako wa kwanza, utakuwa na mateso. Unafaa kupenda kile Mungu anakiopenda. Lazima udhamini kile Mungu anadhamini. Patiana maisha yako uweze kutumikia Bwana. Tumikia Bwana na mapenzi yake. Kama hautafanya, hata ukilia vipi hautaweza kuvipata. La bendición que quedó, Isaac declaró fue que lejos. Baba yake Isaka akamjibu, makao yako yatakuwa mbali na utajiri wa dunia, mbali na umande wa mbinguni. Longe dos lugares férteis da terra será tua habitação. E sem orvalho que cai do alto. Bueno, aquí en español está diferente, pero en portugués es mstari wa 39. Baba Isaka akamjibu, makao yako yatakuwa mbali na utajiri wa dunia, mbali na umande wa mbinguni. Él perdió la bendición de la fertilidad. Perdeu a bênção do orvalho, que é a bênção do céu, e a vida que vem do céu. Él perdió la bendición Na del rocío y de la akapoteza vida que viene del cielo. baraka, akapoteza hata baraka za umande kutoka mbinguni, akapoteza utajiri wa duniani. Utaishi kwa upanga, nawe utamtumikia ndugu yako. Lakini utakapokuwa umejikomboa, utatupa nira yake kutoka shingoni mwako. Ndio usipoteze baraka zako. Quem não for vencedor ficará durante 1000 anos chorando como baraka za mwana mzaliwa wa kwanza ni kutawala katika milenia ama miaka 1000. Usikuje kulia kama Esau. Tutatawala na Bwana kwa miaka 1000. Tutakuwa na yeye kwa miaka 1000. Heredaremos la tierra de manera anticipada por 1000 años. Depois dos 1000 anos, todos os tutarithi nchi kwa miaka 1000. Después del reino milenial también todos los cristianos también heredarán, tendrán su parte. Na baada ya 1000 na Wakristo wengine tutarithi nchi ama tutarithi dunia, lakini watapoteza miaka 1000 ambayo ni zawadi kwa wale walikuwa washindi. Kwa hivyo ndio maana asubuhi ya leo tuko na chaguo.
pela vontade de Deus. Vamos a luchar por la voluntad de Dios. Lazima tuteseke kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Candidato se abre. Lazima tupiganie mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Vocês fizeram a boa escolha. Ustedes han hecho la buena elección. Tuko na vijana 85 kwa sababu ya GPC. Umefanya chaguo lililo jema. Ustedes servirán al Señor aquí en la tierra y también después 1000 años. Se cumprirem Utatumikia Bwana hapa duniani que o Senhor propôs na utatumikia Bwana katika miaka 1000. Que Dios les ha propuesto e os irmãos mais maduros, y mais los hermanos maduros, mayores. Na ukimaliza mwendo ambao Bwana amekuwekea, Nuestra edad avanza, mas não na hata wale wa ndugu wengine ambao no wamekomaa, podemos envejecernos wakati espiritualmente. tunazeeka, ter sempre novos, Mantengámonos tusizeeke siempre nuevos, katika njia ya kiroho. acompanhando o frescor do Espírito, acompañando el frescor Lazima del tuzaliwe Espíritu, upya katika roho, discernimento espiritual, manteniendo tukifuata discernimiento upya espiritual, wa roho, sensibilidade às coisas de Deus. teniendo sensibilidad tukiweza a kuwa las na cosas de ufahamu wa Dios. kiroho, Deus vai abençoar vocês todos. tukiwa na Dios hisia bendecirá kwa todos mambo ya ustedes. Mungu. Equador, Peru e Colômbia. Ecuador, Bwana Perú, atabariki Chegou kila mmoja wenu, hora da prosperidade de vocês. Llegó na la hora de Ecuador, la Peru prosperidad na de Colombia. ustedes. Deus abençoe vocês. Dios les bendiga. Wakati umefika, nyinyi muweze kubarikiwa na Mungu awabariki.